Chama kingine, chama hili moja peke yake. Na hizo zote zilipitishwa siku moja. Bunge hili ilikuwa inafanya hivi hivi hapa. Tumeona sheria zote zinarudia kama wakati ile nyingine. Tukajiuliza, hawa kaina chelera. Ni kama walipeleka mbele ya mahakama ya Wayahudi. Sijua katika Biblia Yesu alipelekwa katika mahakama. Mbele ya Pilato, sio? Sijapelekwa mbele ya Pilato. Pilato wabalea akasema jamaa huyu hana hatia. Wayahudi akasema pana ni huyu huyu. Akauliza mnataka Baraba au mnataka huyu Yesu? Anasema Baraba. Huyu afanye nini? Asulubiwe. Ilikuwa siku moja tu. Baada Yesu akapeleka pale akasulubiwa, sio? Sasa hii mahakama hii kwanza bunge hii kama ile mahakama ya Wayahudi. Wamepeleka Cherera pale na siku moja amesema aende apeleke kule asulubiwe. Tayari imeweza kabidhiwa pande kupande lingine. Tumeona mabadiliko na kuja ni kama yale ambayo yalifanyika ndio ileta utawala wa dikteta ya nyayo hapa kwetu. Palikuwa sasa mama na baba. Wewe mpaka uweke katika nguo yako ile nini picha ya nyayo hapa. Wewe ni mfuasi wa nyayo. Ndio sababu tumesema hatuwezi kukaa kimya tena. Haya sasa ni uchochezi ambaye inatoa.